slamalaikum warahmatullahi wabarakatu mpenzi mtazamaji na mfatiliaji wa tv yako pendwa faraja yangu tv karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi maalum kabisa kinaenda kwa jina la kilinge cha dufu leo tuko maeneo haya ya swabirina balmusika tukija hapa kilingeni tukikujulisha wewe hili na lile kuhusiana na swabirina lakini kuhusiana na shughuli nzima za madufu hapa tanzania bara lakini mpaka visiwani pia tutafika na tutakuletea kilichokuwa bora lengwa na mazumuni kufahamu nini kinaendelea katika maisha ya dufu changamoto na namna ya kuzimaliza changamoto hizi lakini nikujuze kwamba kipindi hichi na hizi utazipata kila siku ya jumaatano hapa hapa faraja yangu TV. kama auja share ma kushare, lakini pia unachokiona kizuri au kibaya ni vyema kamn ili tuweze kuboresha yanaenda salamu ah, Mungu. Bwana hapa leo tuko swabirina lakini swabirina ni darasa kubwa miongoni mwa madarasa kubwa kabisa apamanzese kwa historia ya swabirina inafahamika kwamba ilikuwa jumuiya imetoka ilipotoka ikafikia kuwa swabirina lakini tukiangalia maana halisi ya swabirina ni watu wenye subira je yeah, ili linaleta maana kweli kwa jinsi mnavyoendesha upande wa darasa kwamba swabirina ni watu wasubira ni watu wa kusubiria ssalamualeikum warahmatullahi wabarakatu kwa namna ulivyozungumza mantiki mm. ya ulichokizungumza na mauzui yake ni sahihi mm. neno swabirina maana yake ni subira mm. na ukitufuatilia sisi watu wa swabirina mm. unagundua unaona kitu kama hicho ndani yake mm. tuliopo wengi tunasubira ndio maana kila unapokuja unakuta sura Ndio. Zile zile. watu wale wale miaka kenda miaka rudi unatukuta vijana wa swabirina tupo vilevile vile. Mm. na sasa mtu anaamini vipi kama sobirina, ni watu wa watuwasubia ni watu wenye kusubiri kama tukio lipi reflect yani linaonyesha kwamba ilitokea swabilina lakini swabilina wakaonyesha subila katika tukio hilo na wakasubiri mpaka mwisho wa siku ikaonekana kweli swabilina ni watu wenye kusubiri kwa sababu hata Allah tabarak wa taala anasema inna Allah ma'aswabirin hakika Mwenyezi Mungu uko pamoja na wenye kusubiri swabiri na aliwahi kusubiri katika tukio lipi au kama kuna mtu anakumbuka bwana sisi tulienda ziara fulani tuliambiwa hivi na hivi lakini haikuwa hivi na hivi lakini sisi tukasubiria au tuliajua kitu fulani itakuwa hivi na hivi lakini haikuwa hivi na hivi lakini sisi tukasubiria Uh, naweza nikasema kwa namna moja ama namna nyingine mm. swabirina ni madrasa ambayo ambayo kwa upande mkubwa sana imejikita mm. kwenye kuelimisha rika pamoja mm. na kuelimisha ilitokea uh, wapi sasa? ipo mm. kwenye nyanja nyingi sana mm. kwa sababu hata mwenyezi mungu kwenye Qur'ani anakwambia kwamba mm ya ayu aladhina amanu stainu biswabiri wa swalah enyi mlioamini hakika itakeni kheri mm. kwa subila na nini na swala kwa hiyo sisi tunaichukua ile dhima ama ile, ile kauli ya madrasa yetu kauli yetu mbiu kwamba pae radiology uvumilivu ndio nini mm. ndo siraha yetu ama ndo nguzo yetu mm. kwa hiyo tuko sehemu nyingi sana mm. na uvumilivu kama wapi mfano mm. kuna mengi ambayo yanatokea tunakwazana tunakoseana si binadamu hatujakamilika kuna muda madrasa hizi znaka zinakwazana zina katika mm. majambo mbalimbali lakini kukwazana kule sisi hakutufanyi tuuchukulie kwenye mtazamo mwingine kama mm. watu wengine wanavyochukulia mm. sisi tumekuwa upande mkubwa sana tunapokwazana basi tunahitaji kusameheana kwa kuharaka na tunatakiana msamaha pale ambapo tunahisi msamaha ndo utakoa nguzo kwetu na ndo maana hata siku moja ujawai kusikia bwana habari hmm. mosika wamegombana na madrasa yoyote ama wamekuaruzana kufikia kitendo labda cha kufanya chochote sawa sasa tukiachana na ushahidi na namna mnavyoishi kulingana na jina lenye jinsi lilivyo lakini tunaona kwamba katika ulimwengu wetu wa madufa hmm. jinsi unavyokwenda umebadilika hmm. na huu ulimwengu umebadilika kwa sababu kuu tatu au nne lakini moja kati ya sababu hizo ni fedha Yaani fedha kivipi kwamba kabla ya dufu au kabla ya dufu kufikia hapa kulikuwa kuna twini za dufu sindivyo hizi eh? mm -hmm. twini za dufu zilikuwa zinawekwa zilikuwa mshabahati pamoja na dini yani zenye kushabiana na dini mm -hmm. ingawaje watu wanaopiga dufu kwa twini zao nazozijua wao wanasema kwamba dufu sio dini ukiwahoji wanasema dufu sio dini e, unaweza kupiga chochote lakini tunagundua mwanzo kabisa ilikuwa dufu linashabihiana na nini na dini ingawaje wanasema dufu sio sio dini tuliweza vipi kulifanya dufu lishabihiana na dini kulingana na ule utulivu ushui taadhima na unyenyekevu ambao unafanyika katika nini katika dufu kwa hiyo hata twini zilizokuwa zinatumika zamani zilikuwa ni twini ambazo zina unyenyekevu umeona eh? zina unyenyekevu na utulivu sasa basi

na alikuwa anafanya vizuri eiza au Eiza afanye vizuri lakini sasahivi mtu anajipiga navyotakaejee kwamba wanakuwa wanamaanisha sasa dufu hili sio dini kwamba yani tunaweza tukalipiga baa au yani <laughs> maana inakuwa nini yani unavohisi kwa, kwa utaalamu wako barabaraetu uh, unajua mifumo hey. inabadilika hey. kila kalne zinavyokwenda ndio mifumo ina chenji hmm. sio tu kwenye tasnia yetu ya dufu kwenye tasnia ya kitu chochote ukizungumzia industry ya vitu vingi hata fam bongo flavor taalabu nini vitu vinabadirika mm. kao watu wanataka kuleta mabadiliko mtachupa nje ya mpaayamaka mm. yani. mm. mm. basi ni vizuri kitampendeza kila mtu sasa sababu nini mpaka lada ikionekana mtu ata kama ikatokea mbaya akachupa nje ya mipaka mm. nini mpaka anatokea mtu yani anapiga dufu hey, mpaka hata wewe mwenyewe mtu wa dufu ukisikiliza nasema ah! mi kweli napiga dufu lakini sasa haya madufu nayaonea aibu yani kwamba naweza nikawa naishi nyumba hii miaka tisa lakini sasa inapokwendea hawa watu wakawasi, nisijioneshe kama mimi ni mtuwafu kulingaaa fu s sabauafana sababuuu nadhani kila mtu anapenda kufanya kitu tofauti mm. utofauti unapelekea sasa kupitiliza mm. kuna mtu anaona mi sitaki kuwa sawa na mwenzangu ngoja mm. nilete kitu fulani ili mm. mi nionekane bora zaidi kumbe mm. sasa ule ubola wake zaidi unachupa mipaka lakini kuna baadhi ya watu hao wao mm. watakwenda watamwiga yule mtu Ndiyo. kwa kile kile anachokifanya mm. matokeo yake kinasambaa mm. kinakuwa kikubwa mwishoni kinaonekana mm. mm. cha kawaida lakini kimauzui sio cha kawaida unaona kabisa kwamba apa hawa wametoka nje ya mipaka Haiwezekani labda ufu hikapigwa na batifu inatiaat apigasaaata wenye ufu inapigwa tariwashachuamipaka Lakini tayari kuna watu wanaona mm -hmm. wanaiga vile vitu ukishaiga nguvu yule mtu ambaye kaanzisha aaonakituokianzisha kimependwa maana hichi ni sahihi na mimi ni ina inamaana nimeigwa lakini kimauzui sio kitu kizuri na tukiachana na ile ladufu kuwa hivi linakwenda vibaya watu wanapiga mabati kwa sababu labda kuna watu wanaanzisha wanaiga sasa sababu inakuwa ni utofauti kama alivyosema sawa eh? sababu ni tofauti ingawaje mtu aangaliiamba anafanya vizuri au anafanya vibaya sawa eh? lakini kuna hili moja ambalo limekuwa kubwa sana kwa watu wengi sana ambalo katika tafiti za harakaharaka zilizofanywa watu wengi wanajazana katika madrasa inaweza ikawa madrasa inaenda kwenye jamvi ina watu mia umeona mm. katika jamvi ina watu mia, mia. au zaidi ya mia na. lakini ukijaribu kushika daftari kufanya sensa ya wale watu unagundua watu 35 ndo wanafanya kazi eh? ndo wanafanya kazi lakini unagundua watu arobaini na watano ndio wana wanaelimu au wanafani walioisomea yani io madrasa zote yani nusu kwamba nusu. Yani yani na yani kwa ndo madrasa zetu yani kwa mifika wakati kaaasi sisi ni dufu na sisi au katika madrasa zetu hatuna mfumo mwingine kuwezeshana nje na au katika madrasa zetu, sisi, basi tumekutoa sehemu flani tumekupangia chumba utupigie s au tupigie besi ndo tumekusaidia hii inatokana ina na nini a ah, mimi kwa, mtaz, kwa mtazamo wangu mm. kwanza nadili na viongozi nikisema viongozi kwanzia ngazi ya juu mm. mpaka viongozi wa madrasa husika ndio kwa sababu kulikuwa na mfano mmoja hivi ulitokeaga visuani kuna mm. madrasa mm. kwa jina nadhani maarufu safina Mm. walifanya kitendo cha kuchupa mipaka Deo. uongozi wao wakule ukaingilia uka, uka kati ila kwa sisi huku tanzania bara huku mm. yani ule uongozi mkubwa huku mpaka uleuongozi wa, mm. yani wa, wa madrasa ni yani mambo ya madufa ajatolea sana macho mm. na kati ya mambo ya mafu ni miongoni mwa mambo, mambo ya maasamambo yao makuu wafuatilia vizuri mm. na changamoto wengine pia katika viongozi wetu wandani wa madrasa husika mm wanaona majambo mengi ya kuchupa mipaka for oexam utakuta mwanamadras akavaa kapendeza kwenye jamv napigwa dufu anakatika na, adufu, mm. na wake, mm. kiongozi wake mm. mudiru ambaye ni kiongozi mkuu anaangalia nayupoatautagianafanya ktendokama kiongozinasmakoiul ndo tume tumesalimana tume kwa heshima hey. mi nadhani viongozi wamesau wajibu ao na majukumu sasa kwamba viongozi wamesahau wajibu wao na majukumu yao lakini pia tutaangalia namna gani ambazo nyii mnapendekeza mm. wahusika wapo na wahusika wanafahamika kwa manzese ya kwenu mm. ofisi ya yashewakata bakwata yuko pale tutaenda tafanya mazungumzo yeah. na atatuambia yeye yeah, amewekaa mkakati gani kwa madarasa kama hizo na ni madarasa gani kashawahi kuiadabisha sawa eh? tutafanya naye mahojiano atuambie na kama hajaiadabisha madrasa Ndio. kwa sababu sisi ni watu wamedia hey. si tunagongad kabau sheh walidi walidi alhadi umekaribia lakini kuna majambo aliko kabla Heya. kuna kamati ya kusimamia dufu atatuambia hey. lakini katika madrasa dio. kama nilivyosema nakusanya watu mia mpaka mia mbili Lobo, ndo inayokuwa, inafanya kazi, kazi. Yani, kwa nini inakuwa hivi Ha, mimi kwa mfano pa swabilina tunachukulia swabilina wanatumiabasi watu 25 ndo wanafanya kazi lakini watu 30 ndo wanafani maana mwenye fani anaweza kapata kazi au asipate nini wale watu wengine alobakia kazi na fa... kazi? Mimi nahisi hili swala la ajira ni swala ambalo hmm. ni tatizo la kitaifa au ni janga la kitaifa hmm. kwa sababu ukiangalia ni idadi ndogo sana ya vijana ambao hivi wapo mpod wameajiliwa mm. mm. lakini kwa idadi kubwa ya vijana mm. wapo wanajitafuta mi mm. nahisi kama siku zote unasikia hata serikalini kwamba wanasema zile nafasi za ajira mm. kwa sasa zimekuwa ni ngumu sana mm. kwa hiyo nahisi ama naona ni njia nzuri kwa vijana wengi sana wa madrasa mm -hmm. kujiwekeza katika masuala ya ki mm -hmm. ujasiria mali mm -hmm. Yaani tuangalie zile opportunity ambazo zinaweza zikatufikisha malengo yetuwamezitengenezea mazingira izonafasib hizo nafasi kwa upande wa swabirina zipo kwa sababu kuna vikundi mbalimbali mbali vya kuwezeshana vimeanzishwa ikiwepo kimoja kinachoitwa wavumilivu ambapo ana project zao mbalimbali wanazozifanya ambazo zinaweza zikaingiza 2 mm -hmm. Kwenye mfu, wanafanya vipi yani swabilina sasa tunaomba tujue iyo wavumilivu wa ipo vipi wa wanafanya vipi watu wanapata vipi hela ili hata mtu mwingine ambaye yuko nje na swabilina anaweza akavutiwa na hili akaja na yeye akajiunga akawa kaanadondosha mbili ambayo wametengeneza vitu ambavyo sana sana tunavitumia kwenye majambo yetu kama madrasa mfano hmm. haya matenti maemaya hmm. au kwa jina jingine tunasema maturubai Sawa. pia wana maswara ya vyombo hmm. pia tuna masuala ya vikario pamoja hmm. na vitu mbalimbali hmm. na pia ni opportunity nyingine ambayo hmm. wameitoa hmm. kuna vikundi vya kuwezeshana ambapo hmm. baadhi ya watu Wana donate kila mwisho wa mwezi mm. na ile pesa inaenda kukaa benki badara ya muda mm. inaenda kufanyiwa projekti ambayo kwa kila mmoja anaweza akaja kukopa mm. au kwa kila mmoja anaweza akapata faida kutokana na kile ambacho alichokiwekeza mm. kwa hiyo ni sehemu moja apo ya kuwezeshana mm. lakini pia ningeomba nipendekeze mm. kitu ambacho naweza nikaona kwa upande wangu mm. kinaweza kikazidisha chachu ya mm. hii projekti ambayo imeanzishwa pachuoni kwetu mm. nahisi kama vile ambavyo walivyoanzisha viongozi huko nyuma mm. basi tuwe na madarasa ya kufundishana baadhi ya skills na teni mm. za kuweza kufika kule tunapohitaji kufika mfano hapa mm. kwetu tuna watu mbalimbali wengine ni wapambaji wengine ni mafundi rangi mm. wengine ni mafundi technicians tu mm. i mm. kuna wengine wanajishughulisha na shughuli mbali mbalimbali ambazo zinawezesha kujikimu na yale ambayo yanayoakabili katika maisha kwa hiyo ningependekeza viongozi waanzishe darasa hmm. la kufundisha hizi technique kwa sababu tuna wapambaji hiyo hmm. kunaweza kijana ambaye akawa interested kwenye kupamba hmm. basi anaweza akafundishwa hmm. na tuna mafundi rangi hmm. kuna vijana ambao anaweza akawa interested katika kujifunza ufundi rangi wakafundishwa hmm. na pia tuna mafundi technicians electricians hmm. wengi tu hapo hmm ambapo anaweza wakatusaidia tukafikia malengo kwa sababu tukisema wote tutake kuajiriwa au wote tutake kwenda kwenye ajira basi naimani ili tatizo alipo kwenye madrasa yetu peke yake maana ni tanzania zimo yani, kama unavyosema ishu kubwa ilikuwa inalenga kwamba kuhakikisha kwamba apatikani mtu ambaye anakaa kwa kukosa sehemu ya kwenda kujishughulisha yni yeah. yani, ilikuwa ni hivyo kwa sababu mmesema mmeanzisha vitu lakini ni vema mkaviboresha na kuhakikisha kwa sababu madrasa kama madrasa kwa miaka takriban ya katikati hapa zamani zilikuwa na nguvu miaka ya kati zikawa zina nguvu ila sasa hivi zina nguvu zinabeba watu wengi sana lakini watu ndi wanarfeti maisha maana watu ndo wanaofanya maisha kwa hiyo sehemu yoyote waliokopo watu kama itawekwa mipango ya kimaendeleo kwenye maisha basi itakuwa rahisi sana tukimbilia katika hilo eneo na pia mi nahisi kwamba uchumi ndo kitu kinachojenga siku zote sawa yani sehemu kunapokuwa na financial stable, yani uchumi uliosimama mm. basi ndio sehemu ambapo hakutakuwa na, na longolongo wala kasoro yoyote lengo ni nini mm. lengo hata mtume alisema kwamba tusiukubali mm. udhwalili tuukatae yani, yani, yani kwamba ule udhwariri au kule kukosa hata shughuli ya kujishughulisha si kitu mm. kizuri sawasasaatupambane tufikie ale malengo yetu sawa nahisi kwamba ni vyema viongozi mm. wetu mm. wangayachukulia yale ambayo mm. yapo nje ambayo haya tutazungumza hivi sasa mm. kuyafanyia kazi anaweza akaleta tija sana kwa sawa mwalimu asalamu alaykum sanaaaaka nataka nitiela ziada kwenye masuala mm. ya kuinuana kiuchumiwam a jarishi mtu kasoma kwamba mimi ajasomaamba misifundi rangi mm

lakini kumangalia kule zanziba dula kuna mtu kamwacha kamwacha kule dukani je yeah, amemchukua mtu wa aswabirina kamuweka baleti anaenda kupamba msaidizi wake ni mtu wa sabirina. Na kuja umeingia sehemu nzuri sana kwa mfano Stili. hasst mm. Stili ni mtu wa agereji mm. na ni mtu wa msafara kusafiri. Eh, yeah, sasa hivi anasafiri yeye. Na kuja yeah. Stili ana kijana mmoja akamchukua akajalia, mm. mm. gereji na anaendelea mpaka sasa. Mm. Sawa? ukiajai na stili kuna wengine wapambaji mm. wanafundisha watu yani hiyo kuinuana kuna mm. vijana kama si chini ya sita saba wamechukua napapabwana kuna kazi mm. twende mdogo wangu mm. shanaona kiuchumi sawa sa, eh? sa. yani mifano kama hiyo ipo kwa mm. sani stili kafanya kuna chepi unamfahamu kafanya yeah, bareti ikafanya

ushauri ni ukawekeza katika madrasa mfano kuna chuo kimoja kipo maeneo fulani hivi a kinaendesha kwa msimu kwa yu, kwenye aio kama hivi ni vema ukazitembelea madrasa ukawaelimisha kisha kuwaelimisha wapo vijana ambao wanahitaji fursa kama hizo za kusoma lakini wanakosa

lakini mtatokomeza umaskini la mwisho ili kuna jamvi tarehe 24 hapa kesho kutokea leo tareh kuminasit kuna na Swifa wanakutana na ubungo na katika zile madarasa mbili kila mtu ana, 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 ana upigaji wake katika yake ili ti ili jamvi litakuwa katika mfumo gani yani kiburudani au kighasia au kuwa tafu sana au kuwa la kawaida ili jambo ambalo liko usoni kwetu hapa uh, kwa upande wangu mimi mm. ili jamvi ni zuri sana ukilinganisha madrasa ambazo zinakutana mm. ni madrasa ambazo zipo kwenye mfumo wa burudani mm. mm. ambazo wote wanastarehesha na hakuna madirasa ambayo inapija mkinda mkinda mm. madrasa zote zinazokutana ni madrasa ambazo zinanyosha mm kasuda zinaeleweka mauzui yanasikika vizuri mm. na hata ukiingia kwenye mipigo mipigo mm. yake yote mm. imetulia huyi mm. ni jambi ambalo moja zuri la burudani mtu hutojutia kulitazama mm. sababu watu walokutana wote ni mm. waburudishaji sasa ikitokea moja kati ya mtu wa madrasa akasikika akisema pembeni lakini akisema kuwaambia wale wenzake nyinyi ya mtu wezi au nyinyi hamjui kwa sababu ndo maneno ambayo manyingi t kwenye jamvi mtu anaongea tu jambo kama hili katika watu wadufu mnalipa gani mnalipa na uvunjifu wa amani ni maneno ya kuongeza hamasa au ni kumkela mtu yani, yani, neno kama hilo aa akatokea mtubwana hey, nyinyi hamjui ya yani, mshaishiwa nyinyi yeah, binafsi yangu yeah. mimi unajua jamvi kukerana ndio mm -hmm, kwa hiyo miongoni mwa tekniki ambazo zipo kumtoa mpinzani mchezoni ayo yapo na sio tu kwenye hasa inakuaje mpaka mtu anakutoa mchezoni yani kwamba unakuwa hujiamini au mtu anakutoa mchezoni kwamba ujajiandaa mnaweza mkaenda katika jamvi kisha mtu atu, watu tu watu tuliokutana leo ni watu ambao wabovu kwenye maiki sisi tumekutana na swabilina lakini swabilina ni wabovu sio size yetu hii zinalea katika upande gajapokuwa ni afu ikatokea labda we sabikakua tukakuna bwana dula umekasirika unaanzisha kibunge chako, otu, nao tena siku nyingine h inakua nachukulia tovuanizamu na kweli nimekutoa mchezoni sasa nini ikutoa mchezoni naw mejipangasaazima aaa s mgeni mm yani si kwa mimi kaiongerea swabirina kwa sababuleoovunga aswabirina ndio tunapopata jamvi sisi tuna mm. najiandaa ndana dakika tisini na nje daika dakika t yani sehemu zote kwa maana tunapokwenda pale sisi naja kabisa nini tunaenda kufanya kazi moja kwa mojai maana namaana yo vovote vyovyote utakatonisumbua mimi labda wewe upige vizuri zaidi yangu mimi Sawa sawa. nitakaposumbuka mimi n yani. mm. lakini kwamba wewe upige utumbo mm. na kuona kabisa unanza, hey. unaanza hey. au mimi hey. ndo hey. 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 naanza. naweza hmm. nikaanza mimi au sio mfano nikapiga changu bilimbilnaanza kanzam nikaanza mimi Eh nikaanza mimi au sio baada ya kuanza mimi moja kwa moja hey. nikafanya vizuri hmm. ukaja ukapiga wewe ukafanya vizuri hey. kweli bwana pa nasema paanasemad

wakati mwingine natokea jamvi ili lio la nguvu yani ili liwe na upinzani mkubwa lazima watu wahasemiane kidogo au kama kuna maneno kabla kukutana, yakatoka, fanini, wamekutana, unakuta ikitangazika lile jamvi labda la, laundi ya kwanza wamepelekewa watu wengine wamekataaafta wanatafutana ikatokea wamekubaliana lakini kuna maneno anakuwa anasemekana kwamba kuna baadhi ya watu jamvi likifika kuwa na ugumu jamvi likifika kuwa na ugumu kwa kiasi hicho yani, wanatangulia uwanja wa shughuli wanafanya vitu uwanjawashuifa yani, yani, linatoka tena sio dufu kuwa tena mpira yaani mtu kolazi achukue mchanga apige nazi aweke yai kutokana na ugumu wa lile jamvi anaona hapa nikitumia nguvu zangu binafsi ikitokea bahati mbaya nikilala hapa ile nguvu yangu yote itakuwa imeondoka ili mshawahi kuliona hili kwa sababu katika dini hiyo inakataza lakini mtu a dini na utawala vitu tofauti mimi na wewe tuko hapa na hapa watu tunajua mimi na wewe tumehasimiana na hatukai umeona hatukai kama hatukai imetokea leo tumekaa inasemekana bwana wasikia mtu bwana nilimuona mtu fulani amekuja hapa kachukua mchanga kafukia ya yai kaondoka kati wale ya wale mnaokaa nao hii shae kutokea na ukweli kiasi gani katika masikio yenu yani katika uthibitisha inavuma katika maneno ya watu hiyo ah, ule hiyoule jana walienda kukutana ii mshaekuiskshkutananaysh binafsi yangu mimi nimesikia meskia miaka mm -hmm. ipi labda karibuni long time miaka hii ya karibu <laughs> miaka ya nyuma ilopita kidogo katikati hapa <laughs> nimesikia sana mtu anaenda sehemu ana, anachukua mazingira shughuli gani na shughuli nimesikia si vizuri kuzitaja shughuli za watu walizokaa mm. ilakuwa... lakini je yule alofanyavye limetea tija sasa tunakuja je yule alofanyave limetea tija baada ya kwenda kuchukua mchanga au kuweka vitu pale uwanjani baada ile shughuli kufanyika limetea tija kiukweli mm. siwezi kusema kwamba ilimletea tija au aijamletea tija mm. kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajua alifanya nini mm. kwa lengo gani na, kwa lengo gani? Mm. na katika kukaa kwake kwenye ile shughuli mm. kitu gani amekiona kwamba amekifanya vizuri labda mm. kimesababishwa na kile alichokifanya yeye mwenye, mwenye kujua sawa una unalikemeaje unali hili swala kwa sababu sio zuri kwa sababu Mungu katika qurani amekataza amekemea mushrikina fi finari jahannama haridina fiha abadan. Ulaika hum eh hey, Mwenyezi Mungu amelikemea anasema na washirikina atakuwa katika moto wa jahannam miaka. miaka na miaka umo ni ushirikina tu ina maana hii ni katika moja ya vile vitu vya kishirikina we unalikemeaje hili na unashauri nini watu waliepuke hili mwalimu kwako unalikemeaje mwalimu wangu mimi nahisi kwamba mm. sisi binadamu sote mm. kama ulivodokeza hapo kwamba kwamba fi nar jahannama mm. fiha halidinafiha mm. Mungu tayari ashamuongelea mshirikina ndani ya qurani Kwa hiyo kwa mm. maana kuta hata madrasa zinazofanya vitendo hivyo mm. basi huwa hazidumu mm. kwenye tasnia hii na huwa yani hata kama zitafanya vizuri leo basi mm. kesho huenda labda zikadorora zika yeah. na pia unashauri nini sisi ni binadamu Na kama binadamu kwamba hatuna ukamilifu. Leo anaweza akafanya madrasa nyingine na sisi tunaweza tukakatfirika tukafanya ndio mm, Hatuna hakuna mkamilifu. mkamirifukuna yeah. hey, Unashauri nini sasa? Swali so, letu kama Mwenyezi mwenyezimungu okombea walal ahirat lhailulakanaula mm. hakika mwisho ni bora kuliko mwanzo. wanzwanzoo kwa madrasa ambazo zinafanya hivyo vitu mm. basi tnaziasaziachannao mm. mm. naziish katika msing mm. na taratibu zile ambazo Mungu mm. ametuelekeza kupitia kitabu chake tukufu mm. basi inshallah mpenzi mtazamaji wa faraja yangu kama nilivyokuambia hapo mwanzo ishi ni kipindi chako pendwa kabisa ambacho kitakuwa kila jumatano kila kifika siku ya jumatano usiache kuangalia faraja yangu mzigo gani umeingia kutoka katika kipindi chako pendwa kabisa na cha kipekee ni cha mara ya kwanza na kinajitegemea ambacho hamna mtu yoyote anayefanya si wengine ni sisi faraja yangu na kipindi chako maalum kabisa kinaitwa kilinge cha dufu chetu cha leo kilikuepoapa swabirina tumeangalia mambo mengi ya hapa napare, namna ikiyomo, namna na pale namna yakuoresha kkushikanamono katia halali lakini tunakemea na, na masuala ya mpira yani, hey, kufanya mazoezi yafai anachonga mdomo na nanazarau watu kisha wakimpelekea shughuli anafika uwanja wa shughuli anachukua vitu anafanya vitu kama mpilani akitegemea atapata ushindi ili si alipo na hizi ni habari za kishirikina sina mengi ya kusema isipokuwa namshukuru allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma mtume wetu muhammadi alayhi wa wasallam wailahuna yakfi wa alaykum wa alaikum wa barakatuh